Kwa maskini ukua tajiri, kila mtu alikuwa na lunch na sapa yake. Papa ilikuwa inajaa kila mahali. Hiyo pesa yote ya maendeleo, ya kila kitu yote, hawa walihakikisha wameweka mfuko, na saa hizi nasikia imeanza kuingia hapa sasa kidogo kidogo. Hiyo pesa ya uganga nasikia iliingia hapa kwanza, ya kwanza iliingia hapa leo asubuhi. Saa 12 iliingia hapa. Hiyo pesa yoyote ikiletwa, mimi nataka nyinyi mkule hiyo pesa. Sawa sawa. Hiyo ni haki yenu. Hiyo ni haki yenu. Na hamuna budi kula. Lakini mkura mnajua mahali ya kuweka, si ndio? Kwa wapi? Bahari. Kura mnaweka. Bahari ni maendeleo. Sawa sawa. Speaker, man. Speaker. Speaker.